Tukiuangazia mzozo huu wa kule Mashariki ya Kati kati ya Israel na Iran, waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant ameionya Iran kwamba ikiwa Jamhuri hiyo ya Kiislamu inataka kuidhuru Israel, huenda ikajikuta inaathirika sawa na Gaza au Beirut. Kwa upande mwingine, kamanda wa jeshi la wanamaji la IRGC la Iran amesema kwamba tumeandaa mazingira ya kukabiliana na adui wetu. Akizungumzia shambulio la hivi karibuni la makombora dhidi ya Israel, waziri wa ulinzi wa Israel bwana Yoav Gallant amesema kwamba Iran ililenga vituo viwili vya jeshi la anga la Israel, lakini wa Iran hawakuharibu zana zetu za kijeshi za jeshi la anga, na hakuna ndege iliyoharibiwa na hakuna kikosi cha anga kilicholemazwa, alisema waziri huyo wa ulinzi wa Israel. Waziri huyo aliendelea kusema kwamba yeyote anayefikiri kujaribu kutudhuru na kutuzuia kuchukua hatua anapaswa kuangalia kile ambacho tumefanikiwa huko Gaza na Beirut. Katika siku zilizopita, baada ya shambulio la pili la moja kwa moja la Iran dhidi ya Israel ambalo Iran ililiita kama kulipiza kisasi, hali ya wasiwasi wa vita imezidi kuongezeka katika eneo la Mashariki ya Kati. Waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amelitaja shambulizi la hivi majuzi la IRGC kwamba ni moja ya mashambulio makubwa zaidi ya makombora ya balistiki katika historia, na kusema kuwa Iran italipa gharama yake. Iran inasema kuwa shambulio hilo la pili la moja kwa moja dhidi ya Israel lilikuwa ni kujibu mauaji ya Ismail Haniyeh ambaye alikuwa ni mkuu wa ofisi ya kisiasa ya kundi la Hamas mjini Tehran, na mauaji ya Hassan Nasrallah ambaye alikuwa katibu mkuu wa kundi la Hezbollah huko nchini Lebanon, na Brigadier General Abbas Nilofroshan ambaye alikuwa ni mmoja wa makamanda wakuu wa jeshi la Guards la IRGC huko Dahia, Beirut nchini Lebanon. Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la wanamaji la jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu nchini Iran IRGC amesema kwamba mipango tofauti imeandaliwa kwa ajili ya Netanyahu iwapo atacheza na moto. Kamanda huyo alikiambia kituo cha habari cha Iran cha lugha ya Kiarabu kwamba anaonya maadui, ikiwa wanataka kucheza na moto katika eneo hilo watachukuliwa hatua madhubuti. Wakati huo huo, kamanda huyo alisema kwamba ikiwa maslahi yetu ya kitaifa na Kiislamu hayataathiriwa, hatutaonyesha hisia yoyote. Kamanda huyo wa jeshi la wanamaji la IRGC alisisitiza kwamba kikosi hicho kinajitayarisha kwa hali yoyote, ambapo moja ya kesi hizi ni Netanyahu iwapo atacheza na moto na kuwasha moto wake, na hata tumeandaa mafunzo tofauti kwa hilo, alisema kamanda huyo. Huku hayo yakiwa yanajiri, waziri wa mafuta wa Iran Hassan Pakhnejad alizuru kisiwa cha Kargi kutembelea vituo vya mafuta na kukutana na kamanda wa kitengo cha 4 cha jeshi la wanamaji la IRGC. Katika mkutano huo, waziri wa mafuta wa Iran alimsifu Mohammed Hossein Bagen kwa kudumisha usalama wa majukwaa ya Pars Kusini. Kitengo cha 4 cha jeshi la wanamaji la IRGC kinachojulikana kama Tharula kinawajibika kwa ulinzi wa usalama wa eneo muhimu, ikiwa ni pamoja na majukwaa ya mafuta ya Pars Kusini na vifaa vya pwani. Kisiwa cha Kargi ndicho kituo kikuu cha mauzo ya mafuta nchini Iran, na wakati wa vita vya miaka 8 vya Iraq na Iran, kituo hicho kililengwa mara kwa mara na jeshi la wanahewa la Iraq. Mwandishi wa masuala ya usalama wa shirika la utangazaji la BBC anasema kwamba ulipuaji wa bomu mjini Kargi utakuwa mgumu kwa sababu ndege za Israel zitalazimika kupita katika anga ya nchi za Kiarabu au kupita rasi nzima ya Arabia, jambo ambalo zitahitaji kujazwa mafuta. Safari ya waziri wa mafuta wa Iran katika kisiwa cha Kargi imefanyika huku kukiwa na uvumi kuhusu uwezekano wa Israel kushambulia vituo vya mafuta vya Iran katika eneo hilo. Naibu amri jeshi mkuu wa IRGC alionya siku mbili zilizopita kwamba iwapo Israel itafanya makosa, tutalenga vyanzo vyote vya nishati, mitambo ya nishati pamoja na mitambo yote ya kusafisha mafuta na gesi ya utawala wa Israel. Iran ni nchi kubwa na ina vituo vingi vya kiuchumi, huku Israel ikiwa ina mitambo mitatu tu ya kuzalisha umeme na mitambo kadhaa ya kusafisha mafuta. Tunaweza kulenga haya yote kwa wakati mmoja, alisema naibu amri jeshi huyo mkuu wa jeshi la IRGC.
Amrejeshi huyo mkuu wa IRGC alikuwa miongoni mwa waliokuwemo katika chumba cha vita wakati Iran iliposhambulia Israel wiki iliyopita. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kila ambacho kinaendelea katika mzozo huu wa Mashariki ya Kati. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe ili usipitwe na habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.